nimekwenda kumwomba awe mgeni rasmi kwa barua, na akaniahidi kwamba yupo tayari. Nimekaa mpaka wiki ya mwisho naenda kuzindua, ananiandikia tena, hakunipa barua mwenyewe, kampa PS wake, akanipigia simu, njoo chukue barua. Nikaamini nimeenda kuchukua barua ya kukubaliwa. Sasa nafika pale ofisini, naambiwa hata kuwepo mheshimiwa, nifanyeje? Wiki ya mwisho. Wanaeleza kuwa wameshtushwa na mkuu wa wilaya kuwapa ushirikiano watu wengine na hata kualika wadau katika kuandaa uzinduzi wa filamu iliyoandaliwa na Zifu inayoitwa Sungusungu, ambayo hata naye ameigiza baadhi ya vipande vilivyochezwa Geita. Wakati sisi tumejaribu kumuonyesha ushirikiano kwa kuhitaji ushirikiano wake atualikie wadau, aguswe na sisi changamoto zinazotukumba, kwa nini atuendelei, wasanii wetu wanazidi kuwa chini ya wanyanyuki. Lakini tulitegemea kwamba yeye atakuwa ni nguzo kwetu kuhakikisha kwamba sisi tunasonga mbele. Imekuwa ni kinyume na matarajio yetu. Mwisho wa siku anaandika mwaliko kwa wageni kwa wale watu wa Zanzibar, kuwaita wadau wa Geita waende wakakae kamati kwa ajili ya uzinduzi wa movie yao. Sisi tunafanya nini? Vijana wengi wamejikita katika sanaa na kuwa ni ajira ya kudumu. Kiukweli ni kwamba tumewekeza pesa, tumewekeza nguvu, tumewekeza akili, ujuzi, kila kitu tumewekeza sisi kama vijana wa Geita ndani ya tasnia ya filamu Geita. Kama serikali kupitia mkuu wa wilaya haitusupport, unategemea sisi tutafanya kitu gani? Mkuu wa wilaya Geita Herman Kapufi amesema baadhi ya wasanii sio waaminifu, na alishawahi kuwatafutia wafadhili lakini baada ya kupata fedha wakagombana na kutofanikisha walilotaka. Lakini vipi kushiriki filamu ya wasanii wa Zanzibar na kutowapa ushirikiano wa karibu wasanii wa Geita? Waziri wa Afya na Usawi wa Jamii Zanzibar ndiye aliyeniomba na wakaniomba kama msanii ili niweze na mimi pia kushiriki katika kipande fulani cha kuigiza, kana kwamba ni bwana shamba au bwana mifugo, ambayo nawahimiza umuhimu wa mazao badala ya kuwa ya kutegemea tu dhahabu. Utujue kwamba kuna fursa zingine za kilimo kama mtu ambaye ninajihusisha na masuala ya kilimo. Sanaa ni ajira, sanaa ni uchumi. Tukuze uchumi wetu kupitia sanaa yetu.